Yani nimechora vizuri hivi. Tuanze sasa kushade hii wetu, tusha mix. Tuone vile atatokea. Simu angekuwa anaweza chora universe. Mtu aoneshe yako. Anayenye ulikuwa uchora iko? Ndio ile pale, ona. Hebu shika zote the same. Si pole. Si pole basi. Pole basi. I'm not done. Mdomo bado. Mdomo bado lakini we are getting there. Tengeneza mdomo. Ona, eh? Ebu check. Umebasha tu mdomo. Ebu look at that. Umebasha tu mdomo. Mdomo ni tai sort. Ngoja tu kidogo. And you? Ume change to this one. Tingi imenilemea. Wacha ningangane na hii. Guys. I know that you can't match your vision. You paint no many bow. I was almost there. Kusketch mikosawa. If you have a drop in line. I give up. I don't know. Oh, your space, you know. Hey, results. Hey, kako. Hangu yako hapa, bado mdomo ndio tunangangana naye. Nimekuwa kingangana na hii mdomo, lakini. But you call almost. You call almost? Nona. Nimejaribu. Na hizi ujaeka. Oh, nafanya hiki hizi sayana. Hii ni mtu alipinki. Oh, ni mtu alipinta I think. Nafai kwe white. Tuoneshe final results yako. Hey, hey. What? Yangu ijafika final. Bado. Hey, niyo kitu hiyo yenye uliku uchore. Okay. And the winner is... Wow. Sorry. Yako. Miss Jamaliza, please. But... Where? You're almost there. Ebu tuonyeshe you are guy. Aki wewe LC. Yani tulikuja na watu wanajua kupaint. Imagine you are almost there. Yeah, she's you have done a good job. Very, yeah. Really nice. Yangu ndiyo hii nilichange. Eh, lakini pia wewe, unaona penye wewe pia nikuwa. Nanisha amaliza, hadi sindo? Ya tulianza hata tujamaliza.
Ya pili, I'm done.